Kama ilivyo tulivyokusudia kipindi hiki kujifunza na kumuomba Mungu afanye mambo makubwa zaidi katika maisha yetu, hasa tukilenga kwamba sisi wenyewe tubadilishwe mtazamo wetu ili Mungu aweze kufanya mambo makubwa. Amen. Kichwa cha ujumbe kinasema jiandae kwa miujiza ya kupita kawaida. Hebu sema jiandae kwa miujiza ya kupita kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Mara nyingi sana ili Mungu atende miujiza katika maisha yetu, ni lazima tujiandae kwa hilo. Hakuna kitu kinatokea tu. Mara nyingi ni lazima matarajio yetu yabadilike na makusudi yetu yabadilike ili Mungu afanye mambo makubwa. Tutaangalia neno la Mungu tuone kwamba wenzetu ilikuwaje kipindi hicho mambo makubwa yakafanyika zaidi, na kwa nini wakati mwingine kipindi chetu mambo haya hayafanyiki, ili na sisi tubadilike kama wenzetu walivyobadilika mtazamo wao na matarajio yao, na hivyo wakapokea mambo makubwa zaidi. Bwana Yesu asifiwe. Wakorintho wa pili, nitasoma mlango wa 12 mstari wa 12. Anasema hivi: kweli ishara za mtume zilitendwa katikati yenu katika saburi yote kwa ishara na maajabu na miujiza. Mtumishi wa Mungu anawaeleza Wakorintho kwamba wakati anajitetea huduma yake ya kitume aliyopewa, anasema ishara zimetendeka, ishara, maajabu na miujiza imetendeka. Kwa hiyo mahali popote ambako huduma ya kitume ipo, panapaswa pawe na ishara, maajabu na miujiza. Bwana Yesu asifiwe. Na hivyo alikuwa anajaribu kuwaeleza kwamba, maana wakati mwingine alikuwa anaona kwamba kuna mitume labda wa viwango vya tofauti kuliko wengine. Kwa alikuwa anatetea huduma yake aliyopewa na Mungu, kwamba Mungu ameendelea kufanya mambo haya katikati yenu. Na tunahitaji miujiza katika maeneo mengi. Tunahitaji miujiza katika afya, miili yetu, tunahitaji miujiza katika mahusiano, tunahitaji miujiza katika maisha ya kiuchumi, tunahitaji miujiza kwenye maeneo mengi. Na tunapozungumzia miujiza au maajabu au ishara, tunazungumzia mambo makubwa ambayo Mungu anayatenda tofauti na uwezo wetu. Bwana Yesu asifiwe. Inapokuwa bado tumeokolewa, tumefunguliwa, lakini mambo yanayofanyika kwenye maisha yetu ni yale yale ya kawaida ambayo hata mtu mwingine asiyemjua Mungu yanafanyika, hawezi kuguswa na wokovu wako, hawezi kuguswa na Mungu wako. Neno la Mungu kuna mahali fulani linasema watu watashika upindo wa mavazi yenu na kusema tumesikia habari za Mungu wenu, sisi nasi tutakwenda. Kwa hiyo tunahitaji watu waone kwamba Mungu tunayemwabudu sio Mungu wa dini fulani, sio Mungu wa dhehebu fulani, bali ni Mungu anayetenda mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu anataka atende maajabu au mambo makubwa zaidi ya mazoea tuliyoyazoea. Nasema mazoea kwa sababu gani? Wengi wetu mazoea tulionayo, ambao wakati mwingine tunamwekea Mungu mipaka, tumezoea zaidi kwamba siku zote watu wakiombewa lazima wawekewe mikono. Na kwa hiyo kama siku hiyo watu hawatawekewa mikono, unaweza kabisa usiamini kama Mungu ametenda, na kumbe Mungu anatenda. Kwa nataka utarajie tofauti na mazoea. Nitakuonyesha maandiko yanayoonyesha kwamba kuna watu waliwahi kupokea vitu kitofauti kwa sababu tu ya matarajio yao. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuangalie Matendo ya Mitume. Kwa sababu tusipokuwa waangalifu tunaweza tukamwekea Mungu mipaka, tukajikuta kwamba Mungu wakati mwingine anataka kutenda, lakini kwa sababu tumemwekea mipaka, basi anasubiri vile tunavyoamini na tunavyotarajia. Matendo ya Mitume mlango wa 5, nitasoma kuanzia mstari wa 12 hadi 16. Biblia inasema hivi: na kwa mikono ya mitume zikafanyika ishara na maajabu mengi katika watu, nao wote walikuwa wako kwa nia moja katika ukumbi wa Sulemani. Na katika wote wengine hapana hata mmoja aliyethubutu kuambatana nao, ila watu waliwaadhimisha. Walioamini wakazidi kuongezeka kwa Bwana, wengi wanaume na wanawake. Hata ikawa katika njia kuu hutoa nje wagonjwa na kuwaweka juu ya majamvi na magororo, ili Petro akija ngawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa, nao waliouthiwa na pepo wachafu, nao wote wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Hili ni moja ya maandiko yanayotufundisha kwamba Mungu anaweza kutenda kitu cha tofauti katika maisha yako kama utabadilika mtazamo wako. Kwa sababu kama utabadilika mtazamo wako, Mungu anaheshimu sana unavyoamini. Mungu anaheshimu sana kiwango chako cha kuamini. Kwa lazima uamini mambo makubwa ili Mungu afanye mambo makubwa. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba zikafanyika ishara na maajabu mengi kati ya watu,
Na watu walikuwa wanania moja katika ule ukumbi walikokuwa wanakutania kwa ibada na maombi. Anasema kuna watu wengine wote walionje ya imani wakawa wanawaadhimisha. Yaani wakawa wanashangaa na kumtukuza Mungu kwa ajili ya watumishi wa Mungu ambao Mungu alikuwa anafanya mambo makubwa. Biblia inasema watu wengi wakaamini. Kwa hiyo utajifunza kwamba miujiza ina nafasi kubwa ya kuwafanya watu wamwamini Yesu wako. Amen. Unapokuwa utendewi mambo makubwa na Mungu, unapokuwa utendewi maajabu ila unaongea tu maneno, watu wanaweza washindwe kumgeukia Mungu wako, maana wanaona sasa huyu Mungu kuna tofauti gani? Kuna tofauti gani na dini yangu? Kuna tofauti gani na mimi ambaye simjui Mungu? Kwa hiyo lazima tuone uzito wa kumuomba Mungu kwamba Mungu tunaomba utende ishara, miujiza na maajabu ili watu wajue kwamba Mungu tunayekuabudu ni yule yule Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwamba kitu kilichotokea ni kwamba watu wakaamini wengi kwa sababu ya matendo makuu ambayo Mungu anayatenda. Sasa kitu cha ajabu kilichofanyika ni kwamba anasema ikawa katika njia kuu, katika highway. Yaani katika barabara ambako watumishi wa Mungu watapitia, mahali ambako wewe utapitia. Biblia inasema kwamba mahali ambako wanajua Petro atapitia njia hii, watu wakawalaza watu kwenye majavi na magodoro ili katika njia ile ambayo Petro atapitia akienda kanisani au akienda mahali waguswe angalau na kivuli chake. Bwana Yesu asifiwe. Hawa watu hawakusubiri wakawekewe mikono. Hawa watu hawakusubiri mpaka ikasema mradi huyo mtumishi wa Mungu anatumiwa na Mungu na anapitia njia hii akienda huko. Wakatoa wagonjwa wao wakawalaza barabarani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nikasema kwamba Biblia inasema wakaponywa. Petro hajawahi kutangaza kwamba jamani anayetaka kuponywa alaze wagonjwa barabarani nikipita. Lakini wale watu wenyewe walipokea muujiza kwa sababu ya kutarajia kwao. Amen. Na kufundisha hili kwa sababu kama nilivyozungumza mara nyingi kwamba hapa hatujazoea sana kuwatafuta wagonjwa au kuwasema mtu kama anaumwa apite mbele. Hatupendi kuzoeza hivyo kwa sababu tunamfanya kila mtu kana kwamba kila mara watu watakuja ni wagonjwa. Tunategemea ifike mahali watu wao wana uzima tele. Amen. Na tunategemea mtu mwenyewe alipoondoka tangu nyumbani anajijua, anajua ana shida hii, anajua ana tatizo hili, anajua anamhitaji Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ila tu kinachotakiwa ni kwamba lazima utapokea kulingana na matarajio yako. Siku moja nilishawahi kutoa hata ushuhuda kwamba nilikuwa nasoma tu nafikiri sekondari, lakini nilipoenda mahali kaambia Mungu, mimi najisikia kuumwa, lakini naomba kama yule mtumishi wa Mungu anayehubiri pale, na nafikiri ilikuwa ni Dar es Salaam napita tu naenda shuleni au nilikuwa narudi au naenda sikumbuki vizuri. Lakini nasema kama yule mtumishi wa Mungu anayehubiri pale ni wewe umempa neno lile analohubiri, ninaomba nipone kabla ya muda wa maombezi. Sina sababu ya kuendelea kubaki na ugonjwa ninaumwa ili kwamba ikifika kipindi cha maombi ndipo niombewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa vile niliweka matarajio hayo nikapona. Kwa hiyo lazima katika maisha yako leo kwamba Mungu anaweza akafanya mambo makubwa kama utaongeza imani, imani yako itaongezeka na matarajio yako yatakuwa makubwa. Na ndio maana hawa watu wakasema kwamba sisi tuweke tu wagonjwa, si atapitia hapo. Wakaweka wakiamini mpaka kivuli tu kinaponya. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Biblia inasema kwamba angawa kivuli chake kimwangukie mmoja wao. Nayo makutano ya watu miji iliyoko kando kando ya Yerusalemu wakakutanika wakileta wagonjwa nao walioudhiwa na pepo wachafu nao wote wakaponywa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hebu na wewe tarajia. Hawa walitarajia hivi. Nakumbuka siku moja mtumishi wa Mungu pia nafikiri ilikuwa ni mzee Kulola alikuwa akihubiri mahali fulani huko nyakati hizo. Na wakati anahubiri kuna watu wakasema sisi pale alipokanyaga tukipagusa tu pale tunapona. Wakaja watu walioamini hivyo wakagusa pale mahali wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Wako watu ambao wamewahi kusafiri wakafika wakakuta mkutano wa injili umeisha jana, maana safari ilikuwa ndefu. Wakasema sisi mradi tumefika hapa tukigusa tutapona. Wakafika wakagusa jukwaa wakapona. Kwa hiyo napenda ufahamu kwamba Mungu anaweza kukuponya kulingana na jinsi ambavyo umeweka matarajio yako. Amen. Amen. Matarajio yako yakiwa chini, Mungu naye anafanya mambo ya chini. Ukitarajia mambo makubwa, Mungu anafanya mambo makubwa. Hata kipindi Yesu wakati mwingine alikuwa kuna watu walikuwa wanamjia, mwingine anasema Bwana ninaomba uje nyumbani kwangu uponye, mwingine anamwambia hustahili hata kuingia nyumbani kwangu, sema neno tu. Na kweli Yesu akisema neno saa ile ile ule mgonjwa alipofika alipona muda ule ule. Kwa hiyo kumbe malengo yake alisema mimi ni mtu wa mamlaka na waamuru watu walio chini yangu na wanatii. Kwa hiyo hata wewe Yesu ukisema neno tu ninaamini kitafanyika hiki. Amen.
Kwa hiyo Mungu tunahitaji afanye vitu vikubwa kwenye maisha yetu, lakini wakati mwingine tunamwekea mipaka. Kwa nini? Kwa mfano tunamhitaji Mungu atupe pesa. Lakini unaweza ukamwekea Mungu pia mipaka kwamba wakati wote unaomba tu kwamba Mungu bariki hii kazi yangu. Bariki kwenye hii kazi yangu, sio vibaya, ni maombi mazuri tu. Lakini ulitakuwa utarajie zaidi ya hapo. Amen. Kwamba Mungu uliyetoa maji kwenye mwamba, si wakati wote unatoa maji kwenye chemchemi za kawaida. Unaweza ukanipa pesa kiasi chochote ninachokihitaji kwa njia hata nyingine. Kwa hiyo usiombe katika kuweka matarajio tu wakati wote kwamba nitapatia hapa. Mwambie Mungu, mimi nahitaji hivi, wewe una njia nyingi za kutenda, unajua utafanyaje, ila nahitaji kiasi hiki. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja tuone tena mtumishi wa Mungu mwingine katika Matendo ya Mitume 19. Matendo ya Mitume 19, nitasoma mstari wa 11 na wa 12. Anasema hivi: Mungu akafanywa kwa mikono ya Paulo miujiza ya kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yao yakawaondoka, pepo wachafu wakawatoka. Bwana Yesu asifiwe. Tumishi wa Mungu Paulo alikuwa anaombea kama kawaida, anawekea watu mikono, anafanya huduma mbalimbali. Lakini Mungu akafika kipindi akafanya mambo ya ajabu, akatenda miujiza kupita kawaida. Hata wagonjwa wakaletewa leso. Leso zile Paulo alikuwa anazifunga kwenye kichwa wakati anafanya kazi zake za kushona mahema. Jasho linavuja, yeye ameweka leso yake, ameifunga leso yake. Sio leso kama hizi za kwetu za kufutia tu jasho. Lakini ilikuwa ni kwa kazi zake mbalimbali. Na mpaka nguo zilizoko, yani watu wakawa imani yao imepanda mpaka wanasema badala ya mtumishi wa Mungu kuniombea naomba tu shati lake. Bwana Yesu asifiwe. Paulo hakutangaza kwamba watu wavae nguo zake, lakini watu wenyewe wakasema hivi, kwa nini tunapoteza muda? Mbona tu, yani waliamini kwamba kuna upako, kwa lugha nyingine ni kwamba alikuwa anaamini kuna upako mpaka kwenye jasho lake. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Biblia inasema kwamba wakaletewa leso na nguo zilizotoka mwilini mwake. Magonjwa yakatoweka na mapepo yakatoweka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa napenda kukufundisha haya kwa sababu tunahitaji sasa, tunapomhitaji Mungu afanye mambo makubwa, tuwe watu ambao tunatarajia tofauti na mazoea yetu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yuko mtu pia alisafiri safari ndefu kabisa. Naamani akihitaji Bwana atende muujiza kupitia kwa nabii wa Bwana. Lakini alikuwa bado ameenda na matarajio yake na heshima zake. Maana alikuwa mtu mkubwa kiserikali alafu ana ukoma. Kwa hiyo alipofika nyumbani kwa mtumishi wa Mungu, alifikiri mtumishi wa Mungu atatoka na ana msafara wake na jeshi lake na watu walio na msururu mzima, kwamba watatoka wamheshimu, wamkaribishe aongee nao. Lakini mtumishi wa Mungu, Mungu akampa kitu cha tofauti kabisa. Kilichokuleta hapa sio heshima, kilichokuleta ni uponyaji. Amen. Kwa hiyo akasema mwambieni aende kwenye mto Yordani akachove mara saba atapona ugonjwa wake. Akasema ha, mimi nilifikiri atatoka nisalimie. Mimi nilifikiri atatoka hata nisalimie. Akakasirika kabisa. Akasema kwanza mito iko mingi kule kwetu. Akawa hajafurahia, lakini akaambiwa na wale waliona, hivi ungeambiwa jambo kubwa ungetoa? Hivi ungeambiwa hata utoe gari, usingetoa gari? Maana ni mtu mkubwa na una ukoma. Basi akasikiliza, akachoka mara saba, akapona ukoma wake. Bwana Yesu asifiwe. Alikuwa amekwenda na malengo yake fulani bila kuelewa. Alitaka amchagulie Mungu namna ya kumponya. Sasa lazima katika maisha yako uelewe kwamba Mungu yeye ni Mungu. Anaweza akakwambia, akakupa msukumo wa kufanya jambo ambalo ni kama halina maana, lakini Mungu anataka kukupima imani yako. Ndio maana nikasema tunaweza tukaomba Roho Mungu akazungumza na wewe kwamba ukirudi kaoge. Sasa mwingine anasema si ndio nimeoga saa hizi. Hamna haja ya kuoga. Mimi naona maana huambiwi uoge kwa sababu umechafuka. Unaambiwa uoge kwa sababu ya kutii neno. Amen. Wewe unakuja na mazoea kwamba ndio umeoga sasa hivi kabla ya kwenda kanisani. Bwana Yesu asifiwe. Huko sio kuoga kwa ajili ya kuondoa uchafu, ni kuoga kwa kulitii neno. Kwa Mungu mara nyingi anaweza kuzungumza na watu kwamba fanya hivi na ukashindwa kumuelewa. Kwa hiyo tumeona kivuli kiliponya, lakini tumeona pia jasho likiponya. Na tuliona Bwana Yesu akiponya kwa mate yake. Bwana Yesu asifiwe. Mtu akatemewa mate, sangine anatema anatengeneza tope. Hebu fikiria kama ni wewe. Leo hii mimi ni badala ya kukuombea, nisitumie hata maji, niteme. Niteme kwenye tengeneza katope kwa mate. Alafu wewe ni kipofu huoni. Au sio tu kipofu, macho yako yanakusumbua sumbua, kugandisha tena tope kwenye macho. Nasema hii sasa hii ni kitu kingine hiki. Lakini kumbe Mungu anataka tu kukupima. Wewe ni kipofu lakini unagandishwa tope, tena tope lenyewe la mate. Ili ujifanye kwamba unajua, uondoke na ugonjwa wako.
lakini watu walitii. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja na kutemewa mate wakapona. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo katika Mungu hatutaki tuende na uafisa fulani na heshima zetu. Ndio maana nikasema unapojisikia hali yoyote roho Mungu anayokupa msukumo kwamba uombewe, kuna kitu hapa kihivi, kuna hivi, usijitazame wewe, muangalie Yesu anataka kukuponya. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yeye hana utaratibu maalumu wa kuponya. Yeye anahitaji tujishushe kwake ili atuponye. Amen. Yohana 14. Tuangalie kitabu cha Yohana mlango wa 14. Yohana mlango wa 14. Nitasoma mstari wa 12. Biblia inasema, amin amin nawaambieni, yeye aniaminie mimi, kazi nizifanyazo mimi, yeye naye atazifanya, naam, na kubwa kuliko hizo atafanya, kwa kuwa mimi naenda kwa Baba. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Tunaona Bwana Yesu mwenyewe akizungumza neno moja zito sana. Anasema, mtu yeyote aniaminie mimi, wewe tayari umeshamwamini Yesu, umeshampokea Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Wewe hatua fulani umeshachukua, umemwamini. Sasa anasema yeye aniaminie mimi na kazi nizifanyazo mimi. Sasa kazi kubwa iko hapo. Unaamini kazi anazozifanya Yesu? Kwa sababu unaweza ukamwamini Yesu kama Bwana na Mwokozi, umeongozwa sala ya toba, umeokoka. Na siku Bwana akija utakwenda na ukae na yeye milele. Lakini unaamini kazi anazozifanya yeye? Hilo ni swala jingine. Kuamini kwamba Bwana Yesu anaweza akatulisha kimuujiza. Bwana Yesu asifiwe. Kuamini kwamba Yesu anaweza akafungua mlango mahali pasipotegemewa nikabarikiwa mimi. Hicho ndicho Mungu anachokihitaji sasa. Unaziamini kazi zake? Na unapoamini onyesha, yani kama unapo mtu akikuuliza una mashaka unasema nimeokoka. Amini pia kwamba Mungu anaweza kutenda mambo makubwa wakati wowote. Na uweze kuizoeza imani yako ifanye kitu fulani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana kuna mtu mmoja siku moja aliona wageni wamefika nyumbani kwake, lakini hana chochote cha kuwapa. Lakini akasema mimi lazima watu wahudumiwe. Akaamua aweke vyombo pale, sahani na vijiko, amuombe Mungu. Wakati ameviandaa vile vitu kwa imani, akashangaa hapo hapo jirani yake anamgongea, anamletea chakula. Animeona nikupe akaka chakula kidogo na wewe leo. Na ule ule. Sasa unajiuliza kitu gani kilisababisha yule mtu alete chakula wakati ule? Ni kwa sababu ameanza kuitumia imani. Imani yake inatenda kazi. Amen. Amen. Imani itendayo kazi maana yake ni kwamba tunapokuombea au tunapoomba mahali hapa, kitu ambacho ulikuwa ukiwezi kifanye. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Shida tulio nayo ni kwamba unaweza ukaombewa, lakini kile ambacho ulikuwa ukiwezi unapoacha kukifanya, yale mapepo yaliyokemewa mara nyingi hayaendi mbali. Kwa hiyo unapoondoka kurudi nyumbani unaanza kuona kama hujapona, lakini kumbe uliponywa na mapepo yalitoka kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana yule ndugu alipoambiwa tutazame sisi na kina Petro, wakati anawatazama akamwambia hatuna cha kukupa, lakini tulicho nacho ni kwa jina la Yesu usimame. Wakamshika. Walipomshika naye akajiachia kweli, vifundo vya miguu yake vikatiwa nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Wengine Yesu aliwaambia nyosha mkono wako. Hebu fikiria mtu miaka na miaka mkono wako umekunjika namna hii, ulipata ulemavu fulani. Alafu Yesu badala ya kugusa hata mkono anakuambia nyosha mkono wako. Kwa vyovyote vile kibinadamu utasema siwezi, sijawahi, siku nyingi naumwa. Lakini alipojaribu kufanya hivi ndipo alipona. Wengine Yesu aliwaambia kajionyesheni kwa makuhani. Tutajionyeshaje wakati hatujapona? Wakaondoka ndipo wakaponea njiani. Kwa napenda ufahamu kwamba utendaji wa Mungu ulivyo, unaweza ukapona wakati mwingine, lakini kwa sababu hufanyi kile ambacho ulikuwa ukiwezi, unasababisha kwamba roho ya mashaka ikuingie na ile roho irudi kwamba kumbe huyu bado hajatambua kwamba amepona. Huyu bado hajapata taarifa. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana Yesu akasema kwamba neno la Mungu hapa akasema anayeniamini mimi, maana yake akiokoka mtu, alafu akaamini zile kazi ninazozifanya. Biblia inasema hivi. Anasema kitakachotokea kwake yeye naye atazifanya hizo kazi. Bwana Yesu asifiwe. Yeye naye atazifanya, naam, kubwa kuliko hizo atafanya. Hebu sema kubwa kuliko hizo atafanya. Maana yake ni kwamba kuna mambo, hebu jiulize mambo gani Yesu aliyafanya katika maisha yake. Maana ndicho anachotuambia alifanyaje. Kuna kipindi walipungukiwa na chakula cha kuwalisha watu waliokuwepo pale, mitume wakasema bwana watu watawanyike jioni inaingia. Hii sasa watu watafuta namna ya watapata wapi chakula? Yesu akamwambia ninyi ndio muwape chakula. Akasema lakini bwana mbona hapa tuna visamaki tu na vimkate kidogo. Akamwambia waketisheni watu.
Kwa Bwana akatenda muujiza wa kulisha watu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa Mungu ana miujiza mingi. Sisi ndio tunamwekea mipaka kwamba labda ni kitu fulani tu, lakini angeweza akakutumia wewe kualisha watu, angeweza kukutumia wewe kuwabariki watu, angeweza kukutumia wewe kwa vitu vingi. Biblia inasema kwamba walipoketisha watu, Bwana alipotenda muujiza ule vikabaki vikapu vingi zaidi. Yaani na maana na wao wakapata chakula kwa ajili yao baada ya kuhudumia wageni. Amen. Mara nyingi miujiza ya Mungu inaposhuka na kutenda kazi katika maisha ya watu wengine tunaowaombea, Mungu huyo huyo anakukumbuka na wewe. Ndio maana wao hawakuwa wana chakula kikubwa kiasi hicho, lakini walipohudumia wageni, baraka zile zikabaki vikapu vingi tu kwa ajili yao pia. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima katika maisha yetu tuwe na mtazamo wa tofauti sasa, kwamba kumbe Yesu alipoondoka akaenda kwa Baba, ametuachia hiyo kazi. Na kuna siku atatushangaa, siku hii ni siku ya mwisho, atatuambia, yani wewe ungejua nilichokupa, ungejua nilichokuachia, ila tu ulikuwa hutamki. Tatizo lako ulikuwa hutumii mamlaka, hutumii imani, hutamki ili upokee. Kwa matokeo yake nikakufanyia vile unavyoniomba tu. Uliniwekea mipaka, kuna vitu unaniomba, vingine huniombi. Vingine unaniambia, vingine unafanya mwenyewe. Mzoeze Bwana kumweleza kwa kila hitaji katika maisha yako. Amen. Lakini pia sio kumweleza tu, kuomba kwa kiwango ambacho utasikia sauti ya Mungu anakuambia kitu fulani. Tatizo ni kwamba maombi yetu mengi tunayoyaomba ni yale maombi ambayo tumeshayapangia dakika. Yaani yale maombi ambayo umeshapanga, ngoja niombe nikafanye hivi, ngoja niombe. Sio yale maombi ambayo unaomba ukishamaliza kuomba utulie mbele za Mungu ili Mungu aweze kufanya kitu fulani katika maisha yako. Niliwahi kufundisha siku moja kwamba unapomuomba Mungu inafanana na unavyopiga simu. Ukipiga simu, huwezi wewe ukaongea tu bila kumsikiliza yule mwenzako. Lazima uongee, alafu ufike mahali umsikilize naye kwamba anasemaje. Kwa hiyo ukishamsikiliza, unasikia kwamba anakujibuje. Sasa Mungu naye ni hivyo hivyo. Ni kweli yako maombi ambayo siku zote utaomba alafu ufanye mambo mengine. Lakini kwa maombi ya maana ambayo unataka Mungu afanye kitu, omba alafu kinachofuata kipindi cha pili kiwe ni cha kutulia. Yaani sio maombi yote kwamba unaomba unamaliza unaondoka kwenda sokoni. Au unaomba unaenda kazini. Au unaomba unaenda shambani. Au unaomba unasafiri. Hao maombi yapo pia. Lakini kwa maombi unayohitaji Mungu atende kitu, inatakuwa ukimaliza maombi yafuatiwe na utulivu. Na siku moja nilishuhudia hapa kwamba kwa mara ya kipindi fulani nilipokuwa na maombi na mama Shekina hapa, tulipokuwa tukiomba nilimuelekeza siri hiyo kwamba kuna aina ya maombi ambayo kama unataka Mungu azungumze wazi, unahitajika mkimaliza tu maombi msiongee kitu, mlale. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mnapoingiza mazungumzo mengine ni sawa na wewe ulipokuwa unaongea mbele ya rais. Unaongea mbele ya mheshimiwa rais. Alafu kabla mheshimiwa rais hajaanza kuongea unaingiza kitu kingine hapo katikati. Kwanza ni kukosa heshima. Kwa hiyo kwa vote vile hawezi kuongea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ndio siri yangu kubwa katika masuala nyeti ninayohitaji. Nakumbuka hata leo Mungu amefanya kitu. Ili uweze kuelewa kwamba hayo ukishaomba kwa staili hiyo sio mpaka iwe usiku. Niliamka nikaja hapa nikafanya maombi. Nilipofanya maombi nikarudi kulala saa 3 asubuhi. Lakini hiyo saa 3 asubuhi niliolala, kwa vile nimetoka moja kwa moja katika kuongea na sasa ni wakati wa Mungu wa kuongea na mimi, nilimuona Mungu akizungumza na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Nikashangaa, nikaona watu wanaomba. Nikaona kama kanisa hivi watu wanaomba. Nikaonyeshwa kitu ambacho Mungu anaonyesha pia umuhimu wa maombi ya pamoja. Niliona watu wakiomba kwenye kundi, wakigeukia upande mmoja wote wanageukia wanaomba. Wakigeukia upande huu wote wanageukia wanaomba. Hiyo Mungu alichokuwa anakionyesha ni ule umuhimu wa maombi ambayo ni nia moja. Bwana Yesu asifiwe. Sio mnaomba wawili watatu, lakini yule ana mawazo yale, yule ana mawazo yale. Lakini wakati huo huo nikakuta kwamba wakati watu wanaomba sasa, mimi nilikuwa nataka mimi kama ni nasafiri hivi, kwa hiyo ikawa nimeshaondoka mimi na nataka niwahi kidogo. Nikakuta sasa watu wameomba wamegeukia upande ule nilipo. Walipogeukia upande ule nilipo, ingawa mimi niko kwa nje, ukatoka unabii. Unabii ule ukasema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Na ujumbe huo najua uko kwenye maandiko kwenye Biblia, lakini uliposema ujumbe huo kinabii, nikasikia kwenye moyo kama vile ni mgurumo fulani. Yaani kama ni speaker inayosemea kwenye moyo wangu wakati sasa nimeamka. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Lakini nataka tu ufahamu kwamba
Mungu akaweza kusema na mimi wazi kwamba watapigana na wewe. So, hajasema hawatapigana na wewe, nitakutetea hawatapigana na wewe. Lakini amesema watapigana na wewe lakini hawatakushinda. Amen. Kwamba kuna vita utazipata, lakini siku zote kwenye vita hizo wewe utakuwa ni mshindi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunahitaji hilo sasa ni neno liko kweli kwenye Yeremia mlango wa kwanza mstari wa 19. Aliambiwa Yeremia, lakini hapo sasa limehuishwa, limekuwa rema. Kwenye maandiko kwenye Biblia kuna neno logos na neno rema. Neno logos ni maandiko yaliyoko kwenye Biblia yote, haya ni neno la Mungu yanatufaa sisi, ni ya kwetu, ya kutujenga. Lakini haya maandiko ya Biblia hayatatusaidia leo kama hayatakuwa rema. Yaani kama utaletewa lile neno kwa staili iliyopuliziwa pumzi ya Mungu ya leo, ukasoma tu kama Yeremia alivyoambiwa, halitaweza kufanya kazi iliyokusudiwa. Amen. Kwa lile neno ameambiwa Yeremia, ni kweli ni neno, na siku zote naweza nikalisoma likanijenga kiroho. Lakini leo nimeambiwa kwamba liwe la kwangu, sio la Yeremia tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa lazima katika maisha yako ufahamu kwamba ukitulia vizuri, ukiomba mbele za Mungu, Mungu atakusaidia ufike mahali pa kuelewa kwamba neno gani nitembee nalo kwa wiki hii, kwa mwezi huu, kwa mwaka huu. Bwana Yesu asifiwe. Wenzetu huko wanatembea tu hivi, walikuwa na key, wanafungua fulani anayejua. Kwa kila mara mtu anatembea nayo. Na ndio maana kuna mtu mmoja alipona ugonjwa wake baada ya Roho Mtakatifu kumwambia kwamba aendelee kusema tu, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Yaani ikawa ndio muda wote akiamka usingizi ni kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Kila chakula, kwa kupigwa kwako Yesu mimi nimepona. Unavyoendelea kulitamka neno, baada ya muda linakuwa na ufunuo. Mpaka unashangaa, hivi kumbe Yesu alikufa msalabani kwa ajili yangu ili mimi nisiteseke na mateso haya. Kwa hiyo akaendelea kulitamka neno ile, kulitamka likawa halisi kwenye maisha yake. Lakini tusipofika mahali tukagundua kwenda na sauti ya Mungu na kumuelewa Mungu kwamba anataka nini, ni hatari sana. Na lazima tutahadharishwe pia. Wakati huo nilipoonyeshwa ile, nikaonyeshwa jambo jingine tena. Nikaona kama mtu anayetaka kunipa kazi fulani ya kufanya. Lakini yule mtu ananiambia kwamba katika hii kazi, yani kama vile nipate pesa kiujanja ujanja, badala ya kuandika hivi ongezea kama nusu yake hivi. Wakati ananiambia hivyo, nikasikia sauti ikiniambia mimi sasa, don't fake Christianity. Yani usiwe na Ukristo wa bandia. Yani usi manake Mungu ananionyesha nini? Katika huduma unazokwenda kuna tahadhari, unatahadharishwa. Kuna mipango bado adui anayoipanga ya kukuvurugia kile Mungu alichokikusudia kwenye maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu watakao kuingiza kwenye mitihani mbalimbali. Kuna vitu mbalimbali. Kwa hiyo vitu hivyo vitakapotokea vimepangwa na kuzimu tayari. Kwamba huyu mtu tufanyeje ili? Unajua shetani ana njia nyingi sana za kufanya. Akishaona Mungu amepanga kitu fulani, kuzimu nayo inakaa kikao. Bwana Yesu asifiwe. Nayo inakaa kikao inasema sasa hapa tufanye hivi. Kwa hiyo lazima tuwe macho wakati wote na kuelewa tunachokifanya nini, kwa sababu kuna vitu vingine vinaletwa na adui ili kublock zile baraka ambazo Mungu alikusudia ziflow au ziji kwenye maisha yako zipeperuke. Kwa ni muhimu sana kuwa macho na kila kinachotokea tuweze kukiangalia na kukihoji kwamba hiki ni vipi, kwani hapa vipi, tuelewe vizuri kwamba kuna agenda gani ambayo shetani anaipanga ili impe ujasiri wa kukuzuia maombi yako. Kwa sababu shetani hawezi kuzuia maombi yako bila kupata sababu. Kwa hiyo anatafuta kila namna kwamba ili unimzuie akosee mahali fulani, afanye kitu kisichotakiwa ili niwe na ujasiri wa kusimama kinyume naye na kutoa ushahidi kwamba huyu mtu Mungu huwezi kumtendea hivi kwa sababu amefanya hivi. Kwa hiyo tunapohitaji baraka za kimungu kweli tutembee na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Kwa hilo ni swala la muhimu sana. Hebu tumalizie katika Marko 16. Hapo tuende kwenye maombi. Marko 16 mstari wa 19 na 20 anasema hivi: basi Bwana Yesu baada ya kusema nao akachukuliwa juu mbinguni, akaketi mkono wa kuume wa Mungu. Nao wale wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao na kulithibitisha lile neno kwa ishara zilizofuatana nalo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ishara zinafuata neno. Biblia inasema kwamba wakaenda kuhubiri huko huko na Bwana akathibitisha wanayoyasema. Kwa tunapohitaji miujiza ya Mungu pamoja na haya tunayoyaomba hapa kanisani, na hii tunahitaji mambo unayoyasema kwa watu huko. Unapokuwa huko mahali popote unaongea na mtu kuhusu Mungu,
Mungu ayathibitishe maneno unayoyasema kwa muujiza. Amen. Amen. Kwa sababu kama Mungu hata yathibitisha maneno unayoyasema, wataendelea kukudharau. Wataendelea kukuona wa kawaida, wataendelea kukuona ufai. Kwa hiyo tunataka uelewe kwamba Mungu anatenda kazi kwa namna ya tofauti. Anaweza katenda muujiza wa kile unachokihitaji, lakini usipange kwamba kitatokea kwa njia hii. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaweza kafanya kitu cha tofauti na unavyofikiria. Kwa hiyo ondoa mtazamo wa mazoea. Amen. Hebu tusimame. Tusimame tuweze kumuomba Mungu maombi haya, alafu tutaomba pia, tutaweza kukuombea pia zaidi. Sema, ee Mungu, ondoa maombi ya mazoea katika maisha yangu, katika jina la Yesu. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, Bwana wetu, Bwana Yesu Kristo, umetuokoa. Mungu wetu umetuinua. Mungu wetu umetupa huduma. Mungu wetu umetuita. Lakini mara nyingi pamoja na maombi tunayoomba, tumekuwa tukikuwekea mipaka. Tunaomba maombi ya mazoea. Tunaomba maombi ambayo tumeyazoea kwenye maisha yetu. Tunaomba utubadilishe Bwana. Ondoa mazoea. Ondoa maombi ya mazoea katika maisha yetu. Ili Bwana wa utukufu, tukutazame kiupya. Tuwe na mtazamo mpya. Tusaidie Mungu wa rehema na uzima. Mara nyingi tumekuwa tukiomba hatutarajii kusikia hata sauti yako. Tunaomba Roho Mtakatifu katusaidie jioni ya leo. Ili Bwana mazoea tulionayo ya kuomba na kuondoka, kuomba bila kusikia chochote, kuomba bila kutarajia chochote, Bwana ukatubadilisha leo. Bwana tubadilisha leo. Tuishe leo kwa roho mpya, kwa nguvu mpya ya maombi ambayo hatujawahi kuiomba. Tuombe kwa maneno mapya ambayo hatujawahi kuyasema, ili Mungu tuweze kupokea kutoka kwako. Hakika Bwana tunakutumainia wewe. Hakika Bwana tunakutarajia wewe. Hakika Bwana wewe ndiwe kimbilio letu, ambao unaweza kutuhuisha, kutubadilisha, ili tuache mazoea, ili tuache mapokeo, bali tuombe kama vile Mungu nataka tuombe. Tusaidie Bwana wa utukufu, maana tumekuwa hatujibiwi kwa sababu tunaomba maombi yale yale na mfumo ule ule tuliozoea miaka na miaka. Tuhuishe Bwana, tujaze nguvu kiupya. Tusaidie Bwana ili tuombe katika namna inayokubalika mbele zako. Wewe ni mwaminifu na wa haki Mungu wetu, katika jina la Yesu aliye hai. Sema, ee Mungu, ongeza imani yangu, niwe na matarajio makubwa, niwe na matarajio makubwa ya kupokea vitu vikubwa ambavyo havilingani na mimi, katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, wewe ni Mungu uliye mwaminifu. Unaweza ukaamuru kaskazini na kusini itoe. Unaweza ukazungumza na miti. Wewe Mungu unaweza ukasema na milima. Na umetupa mamlaka ukasema tunaweza tukaongea, tukaiambia milima ng'oka, ukatupe na kupandwa baharini. Tunaweza tukaiambia mikuyu ng'oka na kuitupa na kuipanda baharini. Baba, katika jina la Yesu, ongeza matarajio yetu Bwana. Tumekuwa na matarajio madogo, na ndio maana hatupokei mambo makubwa. Tunatarajia kupata kutokea kwetu wenyewe. Tunatarajia kupitia kwenye kazi zetu. Tunatarajia kupitia kwenye bidii zetu. Lakini leo tusaidie Bwana, tutarajie kupokea mambo makubwa kutoka kwako, katika jina la Yesu aliye hai. Kuna matendo ya ajabu, kuna miujiza mikubwa kutoka kwako. Tuandae Yesu Kristo kupokea mambo makubwa, maana umesema tutatenda mambo makubwa kuliko kazi ulizozifanya. Tusaidie Bwana Yesu, badilisha mitazamo yetu, badilisha mawazo yetu, ili tuweze kufanya mambo ambayo kibinadamu hayawezekani, lakini kwa sababu tuna jina lipitalo majina yote, jina la uweza la Yesu, ukatusaidie Bwana. Neema yako ni kuu, mamlaka yako ni kuu, utisho wako ni mkuu, uweza wako ni mkuu. Ongeza matarajio yetu Bwana. Kuna watu bado hawatarajii kupokea baraka kubwa. Kuna watu bado hawatarajii kupokea kwa zaidi ya mawazo yao na akili zao. Maana kila onavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Naomba ukatusaidie Bwana. Badilisha mitazamo, badilisha fikra zetu, badilisha akili zetu, ili tuweze kupokea mambo makubwa kwa ajili yetu. Achilia mwenyewe Mungu wa mbingu na nchi, ili jina lako lipate kutukuzwa na kuinuliwa, katika jina la Yesu. Sema, ee Mungu, tenda miujiza katika maisha yangu, ili hata siku nikiondoka duniani niache historia isiyosahaulika, katika jina la Yesu.
Baba katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Tuko mbele zako tukijua tunalo jina lipitalo majina yote la Yesu Kristo. Bwana wa rehema, tenda muujiza katika maisha yetu. Tenda mambo ya kushangaza, tenda mambo makubwa ambayo watu wanaotudharau watashangaa na kutambua kwamba tuna Mungu aliye hai. Watu wanaotudharau wakajue tuna jina lipitalo majina yote. Tumechezewa muda mrefu, tumeonewa, tumedhulumiwa kwa sababu hatujatambua nguvu ya jina la Yesu. Ninakusihi Bwana wa uzima, ukatende miujiza katika maisha yetu. Badilisha historia yetu, badilisha historia ya watu wa Mungu, badilisha historia ya watu wa Mungu katika jina la Yesu aliye hai. Baba, saidia watu wako, umetubadilisha historia yako na historia ya uokovu wetu katika jina la Yesu. Bwana Yesu, ulituokoa bure.